Yatosha jangwani. Namna hiyo inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi kuwa mbele yenu jioni hii tena. Kule kwenye vituo mbalimbali ninawasalimu. Baba mzazi, baba kutoka Makongoro Chunya, nimepata taarifa zako, mbarikiwe. Lakini kule nyumbani ninakotoka Mazimbu, kuna kituo kwa mzee Mbwambo. Tunaendelea na somo letu la jana. Jana tuliona ni namna gani hawa waposwaji na mposaji wawe. Ninaendelea. Kijana wa kiume, yeye ndiye anatarajiwa atengeneze frame ya nyumba yake itakavyokuwa. Na hivyo kijana anapaswa aanze kujiandaa kuwa mume na baba mapema sana. Wako vijana ambao bado kujitambua kwao ni kudogo, kwa maana kwamba ni mwanaume zaidi ya miaka 20 lakini anakaa nyumbani kwao. Wazazi, saidieni vijana hao kuwa wanaume, watoke wakajitegemee. Huko ndiko kuwapenda. Kijana anayekaa nyumbani kwao akivizia wembe wa baba umekaaje, jana tulisoma Maombolezo 3:27 ya kwamba ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Wakati wa ujana ndipo mwanadamu unatani kwetu kwa babu na bibi huku Usukumani. Kwa hiyo niko nyumbani. Wanafahamu habari ya nira, ya kwamba nira kifungwa ng'ombe anaenda kule aliyemfunga nira na kwamba nira ni Bwana Yesu. Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Hivyo kijana, ili ufanikiwe, jitie nira ya Yesu. Anza kuposa ukiwa na Yesu, ukiwa kichwa. Tafadhali, hakuna kitu kinaniumiza kama kuona mwanaume na suruali eti linapiga magoti naomba nikuoe. Utapiga magoti mwanaume. Tunahitaji wanaume katika dunia ya sasa ambao wanaendelea kupungua. Ni wanaume ukiona wamevaa suruali, lakini kwa tabia wanaendelea kupungua, na hatutaki kwa jina la Yesu. Sasa leo tunaendelea kumuangalia binti. Binti, chukua nira wakati huu wa ujana. Katika Danieli 1:8 tunasoma maneno haya mazuri ya kwamba lakini Danieli aliazimu moyoni mwake. Azimu moyoni mwako kuwa mama mwema, mke mwema baadaye ukiwa bado binti. Azimia kuutunza na kuulinda mwili wako. Tunasoma Waebrania 12:16, asiwepo mwashirati katikati yenu. Namna unavyoonekana binti, onekana kama binti mfalme. Sisi wanawake, mabinti, sisi ni mabinti mfalme. Mungu wetu ni baba yetu, ni mfalme. Sisi ni uzao wa kifani mtakatifu. Usingevaa kitu chochote. Na ninajuzi nilikuwa ninawaza mwenyewe ya kwamba ninahisi kama kuna mishipa ya fahamu siku hizi imelegea. Sasa hivi mabinti wengi hawana aibu. Anavaa nguo ya ajabu inayomuonesha maungo, lakini anapita kwa watu kwa raha, ananganyuka kwa watu bila aibu. Nafikiri kuna mshipa mahali fulani umelegea, kwa sababu sio nomo uvae nguo ya ajabu inayokuchora na upite kwa watu bila wasiwasi. Unajishusha thamani. Wewe ni binti mfalme. Angalia marafiki ulio nao. Marafiki ulio nao wakoje? Tunasoma katika Mwanzo 34, tunakutana na Dina binti Yakobo. Neno la Mungu linasema basi Dina binti Yakobo alitoka kuwaona binti za nchi. Na alipotoka kwenda kufanya urafiki na wale wasiomjua Mungu, matokeo yake bikira ilitolewa. Angalia marafiki zako ni nani. Mabinti wengi hawaolewi kwa sababu ya marafiki zao. Nioneshe rafiki yako, nitakwambia tabia yako. Ungekuwa mwangalifu sana na marafiki.
Mi ni rafiki yangu tu, lakini mambo yake wala simuigi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Jifunze kuyapenda majukumu. Jifunze na kuyapenda majukumu ya mama. Mwanamke sio tu kuwa na umbo la mwanamke, ni zaidi ya hapo. Mwanamke ni majukumu ya mama. Wamama, Mungu ametupa majukumu ya pekee sana. Binti, anza kujifunza majukumu ya mama, kupika vizuri, kutunza nyumba vizuri. Jifunze hayo mambo. Lakini pia jifunze kuzungumza vizuri. Mabinti wengi anamuangalia kijana alafu ana ujambo, anajibu sija, mbo anajibia kule, anamkimbia. Lakini yule kijana naye muona anavyomtaka yeye, na unajua siku hizi mabinti wanapenda mwanaume mwenye funguo nne. Zamani ilikuwa tatu, sasa nne. Funguo ya kwanza ya nyumba, funguo ya pili ya ofisi, funguo ya tatu ya gari, funguo ya nne ni ile kadi ya kuingiza utoe pesa. Wewe ni mjinga kweli kweli. Angalia kama kijana ana akili zenye akili. Hata kama hana funguo hata moja, mtatafuta pamoja. Angalia kama akili zake anazo, yani zina akili. Anza kutii, jifunze hata kutii. Mabinti wengi siku hizi utii hamna. Na ninazungumza general, sizungumzi na watu hawa ninaowaona. Nazungumza na Waislamu, nazungumza na Wasabato, wa KKT, wa EGTA, wote nazungumza nao, wanadamu wote. Siku hizi mabinti heshima inazidi kupungua. Hata mama akimwambia binti yangu samahani, hiyo nguo uliovaa, funga kanga, utasikia baadaye anasemwa, mimama mimbea, mimama mimbea. Huku nako mimama mimbea ipo? Ipo eh? Ninaitia moyo mimama mimbea iendelee, maana inalea. Songeni mbele. Usikubali akikatiza mbele yako, ita umevaa nini hiki? Usikubali. Sijasema mkavae kama hili langu la ubibi, kuna nguo za wadada. Lakini basi vaeni kama wasichana wacha Mungu. Nenda kwa adabu kwa watu wanaokuzidi. Heshimu watu wote. Haitawezekana uje kumheshimu mumeo wakati wengine huwaheshimu. Anza kuheshimu watu wote waliokuzidi umri. Msalimie kwa adabu. Lakini pia jifunze kulala na kuamka. Unaamka saa ngapi? Unalala saa ngapi? Kumbuka haya ni maandalizi ya kuwa mama. Hakuna watu wanaofanya mazoezi wakati wa vita. Mazoezi yanafanywa wakati wa amani. Binti yangu, hauingii ndani ya nyumba ukawa mke ndio unaanza mazoezi. Biblia inasema mke mwema huamka kabla haujaisha usiku. Miongoni mwa zile sifa za mke mwema katika Mithali 31 kuanzia fungu la 10. Mke mwema anaamka kabla haujaisha usiku ili awape watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Kwa hiyo jifunze muda wa kulala na muda wa kuamka. Anza kujiandaa kuwa mama. Lakini pia kwenda kwenye mikutano ya kiroho. Kuna mabinti yeye lazima aende amechelewa. Kama ni kanisani lazima achelewe. Wengine wote wamekaa, alafu yeye ndio anaingia na na muonekano wake wa ajabu ajabu, na ni ajabu sana. Wanaochelewaga wengi ni wale wenye mionekano ya ajabu ajabu. Sasa sijui kwamba wao wanafanya kusudi ili watazamwe. Roho ya unabii inaandika kitu hiki, kishike na wewe. Inasema eti watoto wanaokimbia kimbia kanisani ni vinyago vya shetani. Sasa kama watoto ni vinyago vya shetani, wewe mkubwa unayekatiza katiza ibada inaendelea ndio unaingia, wewe utakuwa nani? Ina maana utakuwa likinyago la shetani. Nenda kwa adabu. Maandalizi ya kuwa mke mwema, mahusiano. Angalia, Kiswahili hatuna maneno mengi. Neno na kupenda ni hilo hilo moja. Nampenda mume wangu, nampenda mama yangu, napenda watoto wangu, ninapenda sana kula ndizi, napenda kuimba, napenda kufundisha kama hivi, napenda. Kwa hiyo mwanangu, katika Samueli wa kwanza 13 utasoma habari za Tamari na Amnoni. Vijana wengi wanakuja kwa wasichana kwa gia ya nakupenda, nitakuoa. Hamaanishi kwamba anakupenda. Hiyo kukupenda sio anakupenda.
anashindwa tu kusema na kutaka. Kwa hiyo uwe muangalifu, uwe na hekima ya kimbingu, umuangalie na nikufundishe. Zoea kumuangalia kwenye macho. Wakati wanawake walioolewa, wao nawaambia usimkazie macho mumeo, tutajifunza mbele. Lakini mabinti, mkazie macho huyo kijana anayekwambia nakupenda. Kama linadanganya, utaona anainamisha macho chini. Hata akikwambia ana nina shida na wewe, nataka nikwambie, ukifika muangalie kwenye macho. Unasemaje kaka Joni? Alichotaka kusema kinapotea. Utashangaa anakuambia, "He, sisi kwetu tumezaliwa watatu. Nyewe kwenu mmezaliwa wangapi?" Katika kisa cha Tamari na Amnoni, tunajifunza habari zinazoumiza ya kwamba eti Tamari alipendwa na kaka yake. Jamani, wale mnaosikiliza huko mbali, mitala ni hatari. Tamari na Amnoni ni watoto wa mfalme Daudi. Lakini Amnoni eti akaugua kwa sababu ya dada yake. Akawa na rafiki asiyefaa aliyemshauri kwamba jifanye umezidiwa, lala kitandani. Tunajua ile habari. Baada ya kile kitendo, Biblia inasema machukio aliyomchukia ni makuu kuliko ule upendo aliyompenda. Mabinti, msijirahisishe. Mwanaume unapompa mwili wako anakudharau. Tunasoma katika Mithali 19 fungu la 14. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Wazazi, mtengenezee kijana fulani mke wa maana wa kufaa. Mtengenezee binti fulani mume wa maana wa kufaa. Na hapa huwa naongea na wakina mama. Wakina mama wengi hatutendi haki. Sisi tulitengenezewa wanaume wa kufaa. Wakatuoa, tumesitirika. Kuitwa mama ulio nafikiri mchezo. Ni kusitirika eti. Kwanza ningekuwa sina mume, msingekuwa mnanikubali vile mnanikubali. Lakini nina mume wangu. Handsome, tall. Tutengeneze waume na wake kama sisi tulivyotengenezwa na wazazi wetu. Mithali 18:22 anasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Jiulize swali binti yangu. Hivi atakaye kuoa atakuwa amepata kitu chema? Hivi atakaye kuoa atakuwa amepata kitu chema kweli? Umewahi kujiuliza hilo swali? Lakini hebu niende tena swali jingine kwa wakina mama. Hivi kijana wako wa kiume ungependa aoe mke kama wewe? Hivi ungependa? Ukiona upendi, basi ujue una kasoro, jirekebishe, toka jangwani mtu wa Mungu. Wewe baba je? Hivi baba wewe hivyo ulivyo, ungependa binti yako aolewe na mwanaume aina kama wewe? Kila sketi ikipita mimacho inakutoka. Haipiti sketi baba, lazima uangalie. Likipita gauni mkubwa mzima, lazima uangalie. Ungependa hivyo binti yako aolewe na mtu wa namna hiyo? Ikiwa upendi, basi uko jangwani, toka jangwani kwa jina la Yesu. Jana tulisoma fungu zuri sana ninalolipenda. Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili nini? Ili uwe na amani. Ili nini? Ili mema yakujie. Mema yanakufuata yenyewe. Wasichana, ninakumbuka miaka 36 iliyopita. Mwaka 88 nilifunga siku saba na pacha wangu anaitwa Penina Mvumu, yuko hapa bahati nzuri. Yuko huku kwenu hapa. Alinisaidia kufunga siku saba nikiomba mume aliye hatua tano mbele kiroho kuliko mimi. Na ile diary niliyokuwa nimeiandika ninayo mpaka leo. Unajua kilichotokea? Ungependa kusikia? Alipotokea kijana anayeitwa Minieli, sikumkubali. Nilimkataa kata kata. Lakini alikuwa na tabia za pekee na niliweka ishara. Kijana tutakaye kaa wawili tu
na asiniambie ujinga, huyo ndiye. Nilijaribisha kila namna. Ndio maana mimi ninafahamu nyimbo nyingi sana za Kiingereza na za Kiswahili, kwa sababu alikuwa ananifundisha. Na nina kaseti ya dakika 90 ambayo alinirekodi nikiimba. Mara nyingi akifurahia naweka naimba. Nikiangalia safari yangu ya ndoa yangu, ninawaambia hivyo ili mjue kwamba mume, nenda pole pole. Kwa sababu kama ningeolewa na mtu yeyote, nisingekuwa leo Debora huyu. Ni kwa sababu ya aina ya mume niliye naye, ndio maana niko hivi. Ananitia moyo na kuniombea, ananisaidia vitu vingi. Kuna wababa wako hapa wanazima talanta za wake zao. Mke anapopewa kitu cha kusimama mbele, jamani, kusimama hapa mbele sio rahisi kama mnavyofikiria. Mama wa watu anapewa somo. Sasa we utatuletea somo. Anatetemeka akirudi nyumbani, unajua anaambiwaje? Mentia aibu sana leo wewe. Kusema sema gani vile? Sasa mimi ningefanyaje baba? Siku nyingine akiambiwa mama fulani, tuletee somo, mimi sipo na safari. Lakini sababu ni mwanaume. Muda wetu huwa ni mfupi. Kwa hiyo nitakuwa nachomeka vitu vingi. Msaidie mke wako, muinue. Muinue. Amepewa kitu. Mwambie haya sasa, mimi nakusikiliza, hebu sema nisikie. Hivyo, lakini basi wale wanaoposana, anzeni kutengenezana. Msikutane bila kuwa na agenda ya kujadili. Ndiyo ninyi ni wachumba, ni sawa. Wazazi wanajua, kanisa linajua. Lakini hakuna sababu ya kukutana kama hakuna agenda ya kujadili. Shetani kama simba angurumae, neno la Mungu linasema katika Petro, anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Atawameza. Mnakaa mna agenda, mnaanza. Habari za nyumbani nzuri, habari za hapa salama. Mnaendeleaje? Nzuri. Mnaanza tena, habari za nyumbani salama. Mwisho wake shetani anaanza, he, wewe una macho mazuri, wewe una macho mazuri kweli. Mnajikuta mmetoka, mmeharibika. Watu wa Mungu, mabinti, dunia ya sasa, hivi vile mnavyojitoa sadaka kwa wanaume ni hatari. Ndoa ni taasisi takatifu ambayo Mungu ameianzisha. Ni chombo chake, anatengeneza raia wake wa mbinguni ndani ya taasisi inayoitwa familia. Usingeingia bila adabu. Kijana wa kiume, Biblia inasema jua kuweza mwili wako. Unacheza cheza na mwili na huyo. Na hata hivyo nina msemo huu. Hivi ulishaona mtu anafuga kuku? Kuku ni wako wake bandani. Alafu anachukua manati, anabana jicho moja, anamlenga kuku. Kuku anapapalika papalika. Huyo mtu si akili zake ni mbaya? Kama huyo ni mchumba wako, mtaoana, kuna sababu gani ya kumlenga na manati? Kwa nini usisubiri? Kuku ni wakwako, chemsha maji, kamata kuku, chinja vizuri, nyonyoa, tengeneza kaanga ule. Wakati utakapofika, ikimbieni zinaa. Neno la Mungu linasema ikimbieni zinaa. Tunasoma katika wimbo ulio bora ya kwamba, enyi binti za Yerusalemu, na wasi kwa pana kwa ayala, musiachochee mapenzi. Wasichana wengi ndio wanachochea mapenzi mpaka wanaingia kwenye uasherati. Bwana awasaidie. Uwe mke mwema kabla. Usiingie ndani ya nyumba ndio ukajifunza kuwa mke. Tangu ukiwa binti, jua kujifunza kuwa mke wa maana, mke mwema. Na sisi wa mama ambao tuna watoto, tuwe mfano bora kwa watoto wetu. Mungu atubariki. Ninaenda kukuombea huko kwa sababu muda wangu umeisha, kwamba ikiwa kuna binti, ikiwa kuna kijana ana mahusiano na yasiyo sahihi na mtu, Bwana ayaharibu kwa jina la Yesu. Hatimaye kila mmoja apate wa kumfaa ili watengeneze ndoa, hatimaye familia imara itakayomcha Mungu, kwa jina la Yesu. Amina.